Kwa hivyo mimi nauliza Wakenya wote, najua kumekuwa na ugumu kidogo wa uchumi, lakini hata sisi ni Wakenya, hata kuwaongoza, na tungetaka Kenya ambayo ni thabiti, na vile tumeona kama policy ile tuliweka ya food security is already bearing fruit. If you go to our supermarket, the prices of Kuuga is now much lower. It is based on policy. Opportunity we need to prepare this. We have the right policies, but God blessed us with rates. Now the prices of Kuuga are much lower than it was a year ago. Vile tumeona hiyo policy ya food security working, nataka ni sisitiza Wakenya wote. Even the other policies ambazo tumeweka, ambazo saa zingine zinakuja zinastahili tuvute kamba kidogo, hata hizo vile tumeona food security policies are working, even those other ones, we know for sure they are going to work. We know CBC edition, we started, we are now stabilizing. University funding model, ambayo ni ya university students, tukianza the challenges, but is now stabilizing. Na kwa hiyo university funding model, 45,000 students watakuwa wanaingia universities, wanasoma bila kulipa school fees hata shilingi moja. I want to assure the Kenyan people that the strategies and the policies that the president is following, they are bearing fruit. Tuwahakikishie wa Kenya, the time ya kufuta kamba imeisha. Sasa ni kustabilize na kupeleka uchumi mbele.